tumekuja hapa ili tuongee, tushirikiane kama jamii moja. Kwa sababu huyu Monda ambaye yuko hapa alichaguliwa pamoja na governor katika ticket moja. Ati makosa ambaye huyu deputy governor hako nayo ni kwa sababu anatembea na mtu fulani. Ati kwa sababu wanasema ati iko maneno ya shamba hako nayo na ndugu yake. Wewe wacha ni waulize, maneno ya shamba inashutatuliwa na MCS? Sini chief anatatua maneno ya shamba? Mimi nataka kuuliza chief wa area hiyo, waende wakae chini na Monda na ndugu ya Monda, watatue maneno ya shamba. Kwa sababu hii kaunti yetu ya Kisii imeharibika, vita imezidi, kazi haifanyiki, hakuna barabara, hakuna stima, hakuna ECD classes, hakuna madawa hospitalini, nyinyi hakuna hata basari. Na acha niwaambie leo, nataka munisikize, hiyo pesa ya basari ndio pesa ilitumika kununua mavuli. Mavuli sio mbaya, ni mzuri, na tunakubali mavuli, lakini hiyo pesa ya basari, Mungu mmoja, mkipata basari mtakuja kuniuliza. Kwa sababu pesa ya basari saa hivi ndio tunaongea hakuna. Na wewe Zahiri Janda, ile pesa yako ya basari hakikisha umegawia hao watu vizuri, kila mtu apate. Si ndio? Lakini nataka kuambia watu wetu, chini ya siku 10 tunakuja na rais hapa, tufungue barabara, tunakuja kuweka stima. Hii soko yenu ya Keumbu tulikuwa na rais jana na mheshimiwa Zahiri jana, tunakuja kuweka hii soko hapa ya Keumbu, tumeweka pesa kufungua hii soko. Wangapi wanaombea mheshimiwa Monda? Wangapi wanaombea mheshimiwa Monda? Sisi tunataka kuambia governor, hawa watu wakati walishikana hawakutuambia, si ndio? Na hii ndoa yao haijamaliza miaka 2, lazima tuwarudishie Monda, wakae na governor, watupatie watoto ili tuweze kusonga mbele. Asanteni sana.